na ni family ni ndwani te ni kibeti kimwekeka kimwekeka nondo ningulilika na ibinda ni munini na ina kitambi kitambi cha kwa choki ni mwana na nane ne bachadela inye ne bundize kunywa skala ni class 7 pio neither ni pro kabisa na kunywa ukika na natangi go tuko ni nomba ni nyoka ndizo mamba hiyo ndizo mama andiko ni nyoka ni ndio ubirwa ni mundo ni tangi nizo na soma uga dia nina bible bana nina notebook bana kalamu na za hizo ni njomge tena nina bangi bau tena nina skala na nina zova wapi bibilia hiyo yango ni yango ile hii Joseph habari ya leo mzuri bwana Yesu asifiwe onizo mwe amen na ina gele mukuka na ni ale vine yes amen amen mzuri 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 hizo ni na approach ya letu ile tukoka za ina kwino wathi yu hai niko nete keyboard bana kwa kaini we ngona aitu nita kwito ila na umalu kile ne chamedo leloni na kama nina mama mea meli meli moke pengi na kwesti kwe tai sia street ni mamlikitu na kotema kwate ne moko na sisi tokote ukuita briefcase ya pastor na to hospitali na ila na bingu ye medhu kindu jambe andola ne thie maili ba kando ni mwitusu na pastors ko ile na bindukie ne thia ko moko ni kitu ile singa no zi thaitwa metu mundu na nini ndu jambe cha iku ni isu na ko anga na le jambe na nadha no kia pastors bakande wa mbua ya na liga na marafiki ma kwa na kala na moko ya lunga lunga tena ne thia me azuni me tha na mabuti huko kwa tevuti kwa TV na mamba mbesa na manda ume azu atatu nane na mwatu wako na deal na na manenge mbesa na manenge mapu ana madawe bala mutumio ume ya umeta wiyani na na mea mabindangi kile tukani kama thawa ko umwa ko mana nake kile tukani inako lakini wame ke issue ni wapo isa zisiana itatu